vita ilianza hapo kuanzia saa hiyo hadi muda wa saa 10. Hata kabla hawajapitishwa vitambulisho walianza kutuchapa kwanza. Hata kuna mmoja alikuwa ameshika choka. Ambao alikuwa anageuza hiyo choka anashika upande wa chuma na kupiga nayo. Walikuwa zaidi ya 10. Wengine walikuwa wamevalia hiyo second uniform za askari. Kuna mtu amewahi kukuza bunduki yake lakini hatakujua kupiga yani vita unapiga mpaka unasikia akwambia sivulia hii nguo ilidonda vitu na tulikuwa nasema ndio ya kulikuwa eti tunalikuwa tunafanyaga nayo Shabaab ndio tunalikuwa na vilipizi lakini naeleza kabisa hii uwaga ni ya kitimba hawataki kusikia wewe ni nini hiyo ni jenge ya kuchimba kisima namwambia angalia mpaka pampu iko hapa. Hata generator. Kataye mwenyewe akiangalia anaona kabisa hii generator na hiyo pampu ni za kutoa maji. Lakini ni kuchapa tu. So mkachukuliwa mkaenda mpaka tulifungwa tukapelekwa mpaka na huku. Ni usoni. Ah, tulipita kwa barabara hii. And kama sema ni container kwa sababu ukisikiza penye huko unasikia hiyo ni container tikisha jua limewaka kama hivi sasa hiyo imefungwa pingu na imefungwa kitambaa hata kumua ni jamaa wale kwa sasa yani na kuna nini wala ni tuna mtu grand zungumza kabisa naomba hata jaribu kupiga hizi tunafanya kazi ya kuchimba visima zaidi ya miaka 10 kutoka nilianza kufanya hiyo kazi. Kwanza nimechimba sana mpeketoni. Nimechimba hata hapa kanini hapa. Niko kali hapa panaitwa Nyongoro hapa nimeshachimba. Na kisha sasa niko Garsen. Hata kabla hawajapitishwa vitambulisho walianza kutuchapa kwanza kwa muda wa kama masaa mawili ili waanze kutukua vitambulisho wetu ndio wakaangalia wakaona sisi ni akina nani. Kina kuna kitu cha kwanza walipofika kuna kitu walituuliza kwanza kabla ya vita. Kupiga mateke, mafimbo, nini, wakatuuliza sana. Tuwa hizo mabunduki, tuweni hizo mabunduki, tuweni hizo mabunduki. Sisi tunajaribu kuambia sisi hatujui ni mabunduki. Vita ilianza hapo kuanzia saa hiyo hadi muda wa saa 10. Sisi tulikuwa hapa muda wa saa 2 na nusu. Walikuwa na mabunduki, wamevalia sare ya kaki hivyo na ya maliko na madogodogo. Pia hata kuna mmoja alikuwa ameshika choka. Ambao alikuwa anageuza hiyo choka anashika upande wa chuma na kupiga nayo upande wa nyuma wa kushika. Kutupiga walitupiga bila kutuuliza swali yoyote wakituambia tu tutoe mabunduki. Wakisema hii gari yetu ndio inakuja kupelekea uhalifu chakula. Samara ya mwisho ndio wakatupeleka kule. Yaani tuliona tu kwenye tulienda. Tukikwenda venye mtu ana sense kwa akili ndio tukaona hapo venye tunaambiwa tuingie kumsagusa tukasikia hiyo ni kwa kiko. Kwani amkuona? Ah, tulikuwa tumefungwa. Labda alipotushika tu kwanza kutupiga piga kidogo akatufunga macho. Sasa hata wakitupiga sisi tutaona. Lakini kuna wao ambao pale mwanzo ile vita ya kwanza wenye walitupiga mimi naweza nikawajua. Na baadhi yao ambao niliweza kuwaelewa. Walikuwa zaidi ya 10. Wenye niliona hiyo mara ya kwanza. Wengine walikuwa wamevalia hiyo second uniform za askari. Wengine hata walikuwa wamejifunga kikoi ya soa. Wawili walikuwa wamejifunga kikoi. Na hao kwanza mwenye alikuwa amejifunga kikoi mtu mrefu. Ndiye alinipiga sana.
kisha saa wengine walipo nini tukasikia gari imekuja. Moja ilikuwa ni cruiser na nyingine kifaru kidogo. Wakatuweka hapo ndani wakatupeleka huko kutufungia. Kwaele wakatuhojihoji. Tukawaambia chifu wa kwetu mzee wa mtaa. Wakapigia chifu wa kwetu simu. Kwa chifu akawaambia kweli hao watu wanajulikana. Kwamba si wahalifu. Ndio wakaturudisha mpaka hapa wakatuachilia. Ni tocha ya hali ya juu. Na si jambo geni watu huku vijijini kupata shida in the name of fighting Al-Shabaab. Jambo hili tulipigia mbinzi, tutalifuata, na serikali ya Uhuru Kenyatta lazima iwajibike, maana kila kukicha polisi wanaumiza raia. Vijana hawana hatia, hata kama wako na hatia peleka kutini. Kwa nini uchome mtu? Kwa nini upige mtu? Swala hili atukubaliani nalo na tunalishtumu kwa njia zote. Lazima inquiry ifunguliwe haraka iwezekanavyo, na sisi kama MUHURI tumeingia hapa mashinani kuhakikisha kuwa hawa jamaa wamepata haki zao. IPOA should intervene haraka iwezekanavyo. Wote waliohusika, waliovunja sheria, lazima wafikishwe kizimbani. Nobody is above the law. Hakuna mtu yoyote hapa Kenya yuko juu ya sheria. Hawezi chukua mtu kutocha, na you are a trained discipline officer. It is wrong, but we won't relent. As human rights organization, we shall use all legal means to make sure our jamaa wamepata haki yao.